Wow. Now, in my book on Dubai, on the 8th of December 2016, pale Sheraton Dubai Hotel, tutakuwa pale the courtesy of Rwandair, the best airline in Africa. Tuko na direct flights from Dubai to Mombasa. Kwa hivyo unaenda Dubai, unachaganywa na uarabuni, alafu unakuja Mombasa, unakula chumbi. Bioyo, Dubai, best of Shashir Show. Bioyo, sasa hapa mimi. Junaskia skuru moto ya hiyo Rwandair inatubeba ni fly the dream of Africa. Washa nilale hapa ni dream, diyo wakuja kuni fly at the 8th of December. In the meantime, wacha ningangane na hii barabara. Wacha niaje safari. Dubai sio hapa, let me tell you. Wow. Changamuka.